put up a water. Yeah, mm. This is water and there's nothing you can do about it. So, we're going to go to yeah, I'm going to go to yep. I'm going to go to the house. Si bangi na jua mwale watu ambali mneza confuse. Alafu, hii si bangi. Hii place ni kubwa, like, unona, social distance. Meta street ajiri. Yeah, alafu, kuna kitu nikuwa nataka niwaambie about this press. It's metaphorically and engineerically saturated in a way that kama unataka mupensi au muiti anachireta. Anaona weni klasi yake, anakucha. So kama unapenda behind the scenes kubwa, wako. Unapenda wenye wako na duledi, wako. Yeah, wenye roo ni mbaya pia wako. Guys, welcome to the food. Mm. Hey, lakini tumengara. Why us? Muna watu ngini unateseka sisi tuko hivi? Kwa sababu ya sura. Yeah, we looking amazing, oh yes, my God. Yes, I thank God I'm looking amazing today. Yeah, naona bichaipani. I see you. Mm. You place ya tuwa soda na Del Monte na majuice to ziko kuna place. Arafu share this video eh? Share kwa groups. Share please kwa groups. Elda mkiuta nasama salami ya Bochaberi. Nime salami kama mama. Judith Kass kakiso. Minyoka ngogoja kimoranje. Moche kapisa. Hi Bochaberi, hi. Excuse what's up enough. Mkuwe arrive. We are arrive and plating. Yes, exactly. Yeah. I'm going to go to the baby. Mm. Yeah, I'm not going to be able to Papa Sire. I'm going to be able to save Papa Sire. Yeah, bro, how are you doing? I'm fine, thank you. Do you have beer? Yes, yes. Kunywa. Yeah. Bro, chini ni hapa. Kuja kuonesa entrance. Wewe kama hauko tight nimechukua tight yako. Pambana na hali yako. Single. I'm tight yo.